tuarifu zaidi kuhusiana na magodoro haya wafanyi biashara na vile vile wateja kama waliweza kutambua ni magodoro gushi au la. Na asante sana Nimro Tabu. Kitazama shughuli nyingi katika kaunti ya Kericho na shughuli ni kama hii ya kwanza. Kitazama hiyo ni gari ya matatu angalau sasa inapita na godoro. Godoro ambayo sasa imekuwa afueni kwa kazi wa Kericho. Zaidi ya wakazi karibu 5000 pamoja na wale wenyeji kutoka maeneo ya Kisumu na vile vile kaunti za karibu kama kaunti ya Bomet wamekuja katika mji wa Kericho ili waweze kununua ile godoro kwa bei nafuu. Ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku ya tatu sasa wenyeji fika huku kuanza kununua zile godoro ambaye nafahamika kwamba labda ni gushi. Tumeona kwamba kuna ile godoro aina ya poa na tumeona pia godoro aina ya two form ambazo zinauzwa kwa bei nafuu. Kumbuka kwamba tuseme godoro ni 5000 hivi unapata hapa inauzwa sasa kwa 2000 bei nafuu kabisa, na zile godoro kubwa ambayo inafahamika 6x6 sasa hapa inauzwa kwa shilingi 2500. Ukitazama ni biashara ambayo sasa imenoga na hivi sasa zinaendelea kutolewa kwa malori kwa maduka, si duka moja tu pekee katika kaunti ya Kericho, katika mji wa Kericho ni maduka mingi ambazo sasa godoro hizo inaendelea kutolewa kwa zile malori. Cha kushangaza pia hapa tumeona kulikuwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wanazidia kuhakikisha kwamba kuna hali ya uratibu ambayo imeweza kuwekwa katika sehemu hii. Magari mengi aina ya Probox ambazo zinafahamika sana katika kaunti ya Kericho pia zimefika. Ukitazama mengi hayezi toka mji wa Kericho bila kubeba angalau godoro 3, 4, 5 hadi 10. Unapata kwamba wale wanabiashara kutoka zile eneo bunge katika kaunti ya Kericho wanasongea karibu ili waweze kununua godoro angalau hata 10 ili mtu aweze kuanzisha nayo biashara. Kwa sasa ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa kamanda wa polisi James Mugera, tuambie ni yapi sasa inaendelea kwa vile maafisa wa polisi pia wameonekana wakitoa usalama ili wananchi waziweze kungangania. Na hapa kando yangu niko na wenyeji kutoka Kericho, tuambie habari ya godoro hapa Kericho sasa ni nini. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina mimi ni Joseph Mutai ambaye niko hapa kwa Tengeja. Hii mambo ya godoro ambaye tumekuja hapa kununua ni kwamba tumeipata kwa bei ambayo imetusaidia sana. Imeonekana kwamba bei ya samani ilikuwa juu, lakini sasa bei ya wakati huu sasa tunaona kwamba imekuja chini sana. Imetusaidia tangu juzi watu wameendelea kununua madres. Na inaonekana kwamba watu wengi wamekuwa wakilala chini. Sasa inaonekana kwamba watu ambao ni watu wa biashara wamesaidia hii watu ili hata bila kitanda wanaweka chini na kulala. Hata watu sasa wanasajana hapa ili wangoje watu wafungue leo ili watu wapate mattress. Tunashukuru kwa maana wengi wa watu hawana mattress kwa nyumba zao. Na pia hapa kuna mama moja, kwa majina unaitwa nani alafu tuelezee? Ninaitwa Era Nyabonyi. Umekuja kufanya nini Kericho, wewe ni wa wapi? Mimi ni mkaji wa Kericho, ninaishi huko Baraka. Umekuja hapa kufanya nini siku ya leo? Mimi nimekuja kuangalia mattress, nisikia kulikuwa na over ya mattress. Nikakuja kuangalia pia hata mimi nipate. Umenunua ngapi? Sijanunua, sijapata. Na hapa pia tuko na wakazi wengine Nimrod. Kwa majina unaitwa nani alafu tuelezee? Kwa majina naitwa Kimutahi Hilary kutoka Sikawetu. Nimekuja kununua mattress. Juzi nilichukua mattress moja kwa bei yenye ilikuwa chini, lakini kufika sasa hivi tunaona bei na wanaongeza bei na hatujui ni kwa nini. Yeah. Sasa uko na matarajio kununua godoro ngapi? Leo maybe nitanunua moja ka siku ya juzi. Labda wa mwisho tu, kwa majina unaitwa nani? Naitwa Joshua Jabondo. Joshua Jabondo, unatoka wapi? Natoka maeneo ya Kericho hapa. Na nashangaa sana kwa sababu hii mattress nilinunua 2500. Sasa leo nasikia ni 2000. Hata nimekimbilia nichukue hata 3 nitoe kitanda, niweke 3 nilalie juu. Nimrod, wakazi wanasema wanataka kufukuza baridi katika kaunti ya Kericho. Kama umeona ni kwamba hakuna gari ya matatu ambayo inatoka mji wa Kericho sasa angalau bila kubeba godoro 3, 4, 5 ya kuhakikisha kwamba zimeweza kusambazwa kutoka maeneo tofauti tofauti, kwa vile hapa sasa wanasema ni bei nafuu. Na hivyo basi wakazi wa Kericho wamekuwa kingangania godoro hizi kwa siku ya tatu sasa. Ni taarifa ambayo tukifuatilia alafu tuweze kujuza watazamaji wetu ni yapi sasa najiri kutoka kaunti ya Kericho. Mimi nafahamika kama